Na msikilizaji, pole sana bwana kwa wewe ambaye umemisi sana Reji. Mimi mwenyewe nimemisi sana jamani. Hakuna mrembo ama binti ambaye ninamzimia kama Reji. Mimi sijui wewe mtoto wa kike kama utakuwa unamuelewa Hamza ni wewe. Kila mtu achague mtu wake anayemuelewa. Ila mimi Aisaka katoto kananifanya najisikia amani sana. Ila siku Hamza akinijua ninamtamani mke wake, ataniua. Ataniua. Karibu sana msikilizaji, tusonge mbele. Hii ni sehemu ya 43 ya simulizi yetu pendwa kabisa ya kijana Hamza. Na tulipoishia bwana ni baada ya Hamza kukubali kuitoa Eighth Axis ili tu aweze kubaki na Yulia. Sasa Yulia alikasirika sana. Akasema kwamba hivi unaelewa hatari iliyopo wewe? Hamza akasema na mimi na jinsi. Sikuona haja ya kuhatarisha maisha yako. Yulia akasema bwana, mimi ni nani mpaka niwe muhimu kwako? Nadhani una matatizo kwenye akili yako wewe. Hamza akasema nimeshakwambia wewe ni mrembo wangu tayari, ama umeshasahau hilo? Kwa hiyo Yulia hakuwa na uhakika wa jinsi ya kuhisi katika moyo wake, maana alisi ni kama hakuna kitu alichojisikia. Hakuhisi shukrani wala chochote. Alilaumu sana Hamza kwa kutoa Eighth Axis. Lakini pia msikilizaji, tutaendelea kufahamu kipi ambacho kinaendelea Dar es Salaam huko kwa mrembo wetu, wifi yenu, shemeji yetu, dada yetu ambaye ni Reji. Lakini pia tunatamani sana kujua kwa sababu Hamza yupo huko kisiwani, Reji yuko mwenyewe. Je, ikitokea Lamla pamoja na Side wamemwattack Reji, itakuwaje? Karibu sana, langu jina Lucas Lumbas. Naam, Yulia hakuwa na uhakika jinsi ya kuhisi katika moyo wake. Maana alihisi ni kama hakuna kitu alichojisikia. Hakuhisi shukrani wala chochote. Alilaumu Hamza kwa kutoa Eighth Axis. Alijua fika kwamba swala hilo likifika kwa viongozi lisingekuwa na tofauti na kuisaliti nchi kwa sababu ya mwanamke. Hata hivyo, katika akili ya Hamza, Yulia ni muhimu zaidi kuliko Eighth Axis. Yulia akasema Hamza ni mjinga. Ngoja viongozi wa juu wa nchi wasikie ulichokifanya. Uone kama wanawake wako uliowaacha dawa watakuwa salama. Anaongea Yulia huku sasa aking'ata meno kwa hasira na kumfanya Hamza kuishia kujikuna kichwa. Hili lishakuwa tatizo sasa. Unaonaje nikimfukuzia? Pengine naweza kumkamata na kumpokonya. Kumfukuzia? Yaani kama wewe hatukuweza kumfukuzia wakati akiwa kwenye macho yetu, unadhani sasa kila mtu anaweza kuwa mjinga kama wewe na kukuamini? Hey Yulia, hebu acha basi kuzidisha. Ijapokuwa mimi ni mvumilivu sana kwa wanawake wangu, lakini kuna mpaka bwana upasi kuvuka. Anaongea Hamza mara baada ya kuona sasa Yulia ni kama sasa anataka kumkosea heshima. Yulia alikuwa na hasira kiasi kwamba alishia kumpiga ngumi Hamza kifuani. Yulia akasema nazidisha kivipi? Sio tu kwamba mimi natamani kukufokea, natamani hata kukuua pia. Kuna jagani sasa kuishi bila ya kuwa na Eighth Axis? Hivi nadhani ukuu utatuacha salama? Hamza akasema hey, kwa hiyo tunafanyaje sasa? Mimi niliwazia usalama wako kwanza. Anaongea Hamza na alikuwa akimaanisha Hamza unajua alikuwa tani. Bebe nilo li Eighth Axis lenu ya baki na kitumbua nywe chai ya maziwa na iriki. Aliofia kama asingewapata hicho kitu, basi Yulia angedhurika kweli. Sasa mara baada ya kufikiria kuhusu alichokifanya kwa mara ya pili, aliona pengine mamzi yake hakuwa sahihi. Yulia mara baada ya kusikia maneno ya Hamza, alimwangalia kwa sekunde kadhaa na kisha hakujali tena kasirika. Yulia akasema kwamba njia kutatua hili tatizo ninayo, lakini kuanzia sasa hivi unapaswa kunisikiliza kila nitakachokwambia. Aliongea Yulia na Hamza alitingisha kichwa. Msikilizaji, Hamza tokea mwanzo alijua Yulia kwa namna alivyokuwa na akili, lazima kuna njia anayo ya kuweza kuitumia kuirudisha Eighth Axis. Ndio maana alitoa bila shida. Sasa Hamza akasema kuna tatizo, mimi nitakusikiliza kuanzia sasa. Yulia hakuwa na haraka kabisa. Na pale aligeuka na kusogelea sehemu ambayo Betha alikuwa amedondokea. Alichuchumaa na kugeuza uso wa Betha ambao ulikuwa umetapakaa damu. Sasa Yulia akauliza kwamba madaktari wetu wapo wapi? Sasa mwanajeshi aliyekuwa pembeni akajibu kwamba Kanali Yulia, madaktari wetu mmoja amefariki na mwingine ameumia. Yulia pia alikuwa ni mwanajeshi mwenye cheo maalum cha ukanali. Na hiyo yote ni kutokana na mchango wake jeshini katika upande wa sayansi na teknolojia. Hamza mara baada ya kusikia kauli hiyo, alishia kukunja sura na kisha pale alisogea na kuchuchumaa pia kuangalia hali aliyokuwa nayo Betha kwa kushika mkono wake. Naona ameumia ndani kwa ndani na kutoa damu, lakini sio tatizo kubwa sana. Mbinu yake ya mafunzo ya nishati za mbingu na ardhi ina
nguvu sana kumsaidia kuimarisha afya yake na kuponya majeraha kwa haraka. Pia shafikia level ya nafsi huyo ambayo ni ya ukaidi wa asili. Kwa hiyo ndani ya siku 5 au 10 hivi atakuwa amepona kabisa. Wewe unajuaje? Mimi sinaweza kuua na kuponya pia. Una hakika? Aliuliza Yulia akiwa na wasiwasi na kumfanya Hamza kucheka. Yulia, tangu lini uko na wasiwasi juu ya watu wengine? Aliuliza Hamza. Yulia alijua ni kweli alikuwa tofauti na mwanzo. Aina hiyo hisia asizozielewa ilisababisha ni moyo wake kuwa katika machafuko. Akasema mwache kuongea ujinga bwana. Mimi sitaki kuingia katika matatizo na viongozi wake kwa sababu yangu. Okay, kama ni hivyo basi sawa. Alijibu Hamza bila kuongeza neno na kisha kumwangalia mwanamke huyo kwa tabasamu. Yulia hakuthubutu kumwangalia Hamza usoni. Alisha kusimama na kisha akaanza kutembea. Akasema nifuate, ni muda wa kurudisha sasa mashambulizi. Basi bwana Hamza alimwangalia mwanamke huyo kwa nyuma na namna nywele zake zilivyokuwa zikisambazwa na upepo. Macho yake alichanua pale pale. Kisha akaifuata. Akamfuata nyuma yake. Wawili hao walirudi ndani ya maabara ile ya kijeshi. Watu waliokuwa ndani ya maabara hiyo walishaokolewa nje na kambi yote ilikuwa tupu. Yulia aliwasha mfumo wa dharura wa umeme na mara moja tarakishi zote pamoja na skrini ziliwaka upya ndani ya sekunde chache na kufanya sasa eneo lote kupambwa na mwanga unaobipu na kuzima ni kwa namna ya kupendeza macho. Sasa Yulia akasema kwamba sababu ya kuchagua kujenga maabara hii katika kisiwa cha Shole ni kwa sababu eneo hili kuna mkondo mkubwa wa bahari ambao tumeutumia kutengeneza chanzo cha umeme wa dharura. Hivyo hata kama laini kubwa ya umeme ikiharibika, umeme unaopatikana unatosha kabisa. Aliongea Yulia huku sasa akipangusa kioo kikubwa kilichokuwa upande wa kushoto, akimwonyesha Hamza mitambo ya kuzalisha umeme iliyofungwa chini ya maji. Hamza baada ya kuchunguza mfumo ule wa kutengeneza umeme, macho yake yalichanua baada ya kuona sio wa kawaida kabisa. Walitembea upande mwingine wa juu kabisa na Hamza alishangazwa na aina ya keyboard ndogo sana ambayo ilikuwa ni kama kishkwambi, ambayo alianza kuitumia kuendesha kila aina ya screen bila shida yote. Hamza kuuliza kwamba hii aina yako ya keyboard inafanya vipi kazi kudhibiti maabara nzima? Aliuliza Hamza akimfanya Yulia kuinua kidole chake na kuelekea kichwani. Akamwambia kwamba hii keyboard nimeunganisha na mawazo yangu. Ninachoamua kitokee kinatokea. Hamza akasema kwa staili hiyo hata kama mtu akijaribu kuvamia na kutaka kuiba tafiti zako itakuwa ni ngumu sana ese. Baada ya kuongea hivyo Hamza huku sasa akitingisha kichwa chake, Yulia akasema kwamba ulidhania mke wako mwenye IQ ya 180 anaweza kunizidi Ni kwamba tu sijawahi kujali sana masuala ya kupima uwezo wangu wa akili au kujiunga na hizo taasisi za kijinga jinga. Hamza akasema kwa hiyo sasa unamaanisha kwamba ni unamzidi mke wangu? Yulia akasema bila shaka namzidi kila kitu. Nikija swala la kutumia akili au unataka kunishindanisha naye? Hamza alitingisha mabega na kisha alitembea na kumkumbatia Yulia kwa nyuma. Akasema darling vipi kwanza kuhusu mpango wako wa kurudisha mashambulizi? Yulia akasema hebu niache kwanza bwana, wewe mshenzi nini? Aliongea Yulia huku sasa aking'ata lips zake. Alikuwa amekosa neno juu ya matendo ya Hamza. Hamza akasema kwamba mimi nimeshakuambia uache kuniita mshenzi bwana. La sivyo yani haitakuwa habari nzuri kwako. Aliongea Hamza akiwa serious, lakini Yulia hakuongea neno na aliendelea kuweka umakini kwa kile alichokuwa akifanya. Baada ya dakika 10 ya kuandika kwa haraka, kitufe cha rangi nyekundu kilitokeza katika screen na alibonyeza. Pale pale ramani ya baharini ilionekana huku sasa kukiwa na mzunguko wa rada ukifanya kazi. Sasa Hamza akasema unajaribu kufanya nini? Usiniambie kwamba unajaribu kutafuta manuari yao kupitia rada, Wametumia EMP kuingilia mawasiliano. Unachozungumzia ni rada zile za zamani, lakini mimi rada naotumia hapa ni teknolojia mpya kabisa na inatumia teknolojia gravity detector. Na natumia kuskani juu ya uso wa mji kuona ni upande gani ilipo. Kwa hiyo unachomaanisha ni kwamba ni kama manuari yao itakuwa juu ya maji, uzito wa maji katika eneo husika utakuwa tofauti na utofauti huo unamaanisha ndio eneo walipo, si ndio? Ni kama hivyo. Lakini ulichoongea wewe ni nadharia tu. Hii teknolojia bado utafiti wake sijaukamilisha na mimi sina uwezo wa kuskani umbali mrefu na kutoa majawabu sahihi. Kama wako mbali sana na hapa, sina uhakika kama itafanya kazi. Aliongea hivyo Yulia. Hamza aliweza kuelewa kiasi nadharia juu ya teknolojia hiyo. Hata hivyo asingeweza kujua kile kitu. Kama alichoelezea ni sahihi kwa 100%, basi Yulia hakuwa genius. Manuari 3.
Sasa kama kuna manowari 3 kazi ishakuwa ngumu tayari. Tutajuaje hasa nipi ambayo imebeba Aethexes? Aliendelea kuongea akimfanya Hamza kuangalia manowari hizo kwa makini. Ninaamini ambayo yupo karibu zaidi na kisiwa ndio imeibeba. Wewe unajuaje? Au nadhani Colonel Bedi hawezi kwenda mbali na ile suit yake? Afistoshe pia wana drone maalumu ambazo zinaweza kuwapeleka kwenye manowari ya mbali. Yule aliongea na kumfanya Hamza kutingisha kichwa kuonyesha kubaliana naye, lakini pia kuonyesha kujutia. Unajua nifanye makosa sana kumkabidhi. Hamza aliongea hivyo. Sasa Yulia baada ya kusikia kauli hiyo ya masikitiko kutoka kwa Hamza, kidogo tu atapike. Yeye kama mwanasayansi kitu ambacho alikuwa akichukia ni kuotea jambo bila kuwa na sababu za kimantiki. Sasa Yulia akasema kwamba mko serious basi. Uwezo ambao ninao ni kukupeleka katika manowari yao moja. Na kama si sahihi basi tutakuwa tumefeli. Hamza akasema nadhani ni kipi tutafanya sasa? Katika dunia hii kila kitu tunaotea tu. Na kinachofanyika ni kuelemea tu upande ambao tunaona kuna asilimia kubwa za ushindi. Alafu pia mimi najua saikolojia ya wanajeshi, hivyo sidhani kama nimekosea. Yule akasema ni tofauti na unavyowaza. Mimi nisipofanikiwa kurudisha Aethexes, sitoweza kukulinda dhidi ya kitakachotokea. Basi Hamza alikubaliana naye na kuona kama atajijengea wadui na nchi, kwa hiyo hawezi kuwa salama na labda kitu atakachofanya ni kuchukua familia yake na kukimbia nchi. Sasa Hamza akauliza kwamba Julius, umesema kwamba una uwezo wa kunipeleka kwenye submarine, nafikaje sasa? Yule akasema submarine yao inatembea kwa speed ya kilomita 5 kwa saa. Ni ngumu sana kuwapata kwa njia ya maji. Hata kwa ndege itakuwa ni ngumu kuwazuia, maana submarine yao ina mfumo wa kujilinda na makombora. Yule aliongea hivyo kisha akamgeukia Hamza akiwa na uso uliojaa serious. Yule akasema kwamba kwa hiyo unapaswa kufika eneo walipo moja kwa moja. Afu baada hapo itakuwa juu yako. Hamza akasema sasa kama ni hivyo, sasa mimi nitafikaje moja kwa moja walipo kutoka hapa? Afu ni kifaa gani natumia? Yule akasema mpango wangu ulikuwa ni kukuonyesha tu majaribio yangu. Na sikuwahi kudhania kama utahusika moja kwa moja. Yule aliongea. Na pale pale alitembea na kuingia kwenye chumba kingine kilichokuwa kimefungwa kwa mfumo maalum. Hamza alishangazwa na kile kilichokuwa mbele yake. Kulikuwa kuna kifaa kikubwa kilichojengwa kwa chuma kigumu sana chenye muonekano wa silver. Kifaa hicho kilikuwa na nguzo 2 pembeni za chuma na katikati kulikuwa kuna duara kubwa sana ambalo limekaa kama yai. Yaani ilikuwa ni kifaa kilichotengenezwa kufanana kabisa na ngao ya taifa. Sasa kulia na kushoto ilikuwa ni kama ni watu wamesimama na kushikilia ngao iliyo na tundu kubwa katikati. Afu nyuma ya kifaa kile kulikuwa kuna chupa kubwa sana ambayo ilikuwa imeunganishwa. Ilikuwa ni kubwa mno kama yale matanki ya kuhifadhia mafuta ya petroli. Basi yule akasema kwamba unakwenda kwa binadamu wa kwanza kwenda kutumia hii teknolojia. Ukweli ni kwamba unaweza kuwa chaguo sahihi zaidi kuanza kutumia wewe kama sehemu ya majaribio yake. Aliongea hivyo yule, huku macho yake sasa yakiwa yamechanua kwa ari kubwa. Yule akasema hii teknolojia nimeipa jina la Space Jumper. Au unaweza kusema tu Space Warping Device. Hamza akasema nini? Hamza alihisi ni kama hakusikia vizuri kile alichoongea mwanamke huyo. Ijapokuwa alikuwa amezoea kuona vitu vikubwa vya kushangaza na alikuwa na uwezo wa kuishi maisha marefu katika hatari kuliko mtu yote, lakini alizidi kushangazwa na Yulia. Hamza akasema kwa hiyo unasema hiki kifaa kazi yake ni kumfanya mtu kuweza kuteleport ama? Yulia akasema ndio. Na huna haja ya kuwa na wasiwasi. Mimi nishaifanyia majaribio hii teknolojia kwa kutumia mawe. Na sio mawe tu, nishatumia panya, ngedere nini. Ijapokuwa nilifeli kwa angalau mara 100 katika majaribio, lakini nilifanikiwa mara ya mwisho nilifanikiwa. Hiki kifaa kazi yake ni kukutoa eneo moja kwenda lingine mara moja tu. Na kwa fitness ya mwili wako huwezi kupata shida yote. Yule alielezea hivyo. Sasa Hamza alijikuta mwili wake ukisisimka huku sasa akishikwa na jasho la ubaridi baada ya kugundua kweli. Ni muda huu aliweza kujua mwanamke aliyekuwa mbele yake alikuwa akiogopesha kuliko alivyofikiria. Hamza kauliza kwamba umewezaje kutengeneza kifaa kama hiki? Yaani ni kanuni gani ya kifizikia imekuwezesha? Maana aina hii ya kiteknolojia imepita teknolojia ya kawaida ya kibinadamu tokea kustarabika kwake. Yule akasema hata kama nikikuelezea unaweza usielewe, lakini kitu pekee ninachoweza kuambia ni kwamba hii teknolojia sio mimi niliyeigundua. Nilichokifanya ni kutumia tu ramani iliyokuepo na kutengeneza kwa malighafi za hapa. Yule aliongea hivyo na kumfanya Hamza kutoa macho. Hamza akasema usiniambie umeweza kutengeneza hiki kitu kwa sababu ya Aethexes. Hamza aliuliza na kumfanya Yulia kuvuta pumzi nyingi. Kisha pale alitembea na kwenda kumshika Hamza shingoni kwa mbele. Na kutokana na Hamza kumzidi
yani kirefu, alijirefusha na kufikia upande wa sikio lake. Yule akamwambia kwamba watu wengi wanachokijua ni kwamba Earth Axis ni kitu muhimu sana, lakini hawajui thamani yake poje. Ukweli ni kwamba Earth Axis ni kama tu kitabu kinachoelezea historia ya ustaarabu wa jamii ulioendelea zaidi kuliko wa kwetu binadamu. Kwa sasa ni mimi pekee ninaweza kutafasiri na kuielewa. Ndio maana unaona kila kitu kilichopo ndani ya hii maabara ni kigeni kwenye macho yako. Ikitokea kifaa hiki kikatua katika mikono ya watu wabaya na wakaelewa maana yake, nadhani unajua nini kitakwenda kutokea. Yule alielezea hivyo. Sasa muda huo moyo wa Hamza ulikuwa ukidunda kwa kasi mno. Alijua kwa nini Himidu hakutaka kumwambia chochote kuhusu majaribio haya yanahusu nini, zaidi tu kumwambia kwamba atapata faida kama atahusika katika majaribio kwa kuja kutoa ulinzi katika eneo hilo. Lakini kumbe alichokuwa kikifukuzia na kufanyia kazi kwa siri ni kitu zaidi ya sayansi na teknolojia. Sasa Hamza akasema kwamba nadhani nimeelewa, sasa tuanze kazi. Aliongea Hamza huku yani ni kama akitengeneza tabasamu usoni mwake. Yule akasema ina maana hauogopi Hii ndio mara ya kwanza anaenda kufanya majaribio ya space jump na mwanadamu. Hamza akasema kuogopa? Licha kujua lugha nyingi na kushindwa hata kuzihesabu, kwangu neno woga ni neno ambalo sijawahi kuijua maana yake katika uhalisia. Yule akasema wewe endelea na majigambo tu. Aliongea Yule akivuta mdomo na kisha aligeuka. Akasema basi ngoja nikuletee vifaa vya kupigia mbizi. Hamza akasema haina haja. Hata kama uwezi kunipeleka moja kwa moja mpaka ndani ya submarine, mwili wangu una uwezo wa kutosha wa kupiga mbizi bila shida. Isitoshe kutumia hivyo vifaa ni kuniongezea mzigo tu. Yule akasema wewe mwache ukichaa basi. Hivi unajiona umekuwa Superman ama? Hamza akasema unachopaswa kufanya ni kuhakikisha tu unanifikisha zilipo manuari zao, afu mimi sitakuangusha. Yule akasema yani ni kama nilivyosema, mimi sina uhakika 100% kama naweza kukuingiza moja kwa moja ndani ya manuari zao. Kutokana na urefu wake ni mkubwa sana na sijawahi kufanyia majaribio, unaweza kupasuka ukiwa njiani. Aliongea Yule, lakini Hamza hakuwa na wasiwasi kabisa wala hata kuogopeshwa na maneno yake. Hamza akasema kwamba najua uwezi kuniacha nife wakati tayari ushakufa na kuoza kwa ajili yangu. Aliongea hivyo na kauli ile sasa ilimshtua kidogo Yule, na pale pale aligeuka na kusogelea ile space jumper. Sasa Hamza akasema kwamba Yule, hata kama nisipoweza kurudi, kumbuka kuambia wakubwa zako nimekufa kwa ajili ya taifa. Kwa hiyo naomba usifanye mambo kuwa magumu kwa mke wangu na wengine. Aliongea Hamza akitoa usia moja kwa moja na kumfanya Yule kung'ata lipsi zake bila kugeuka na kuendelea kuandika vitu kwenye keyboard. Akasema kwamba hilo halitakuwa jukumu langu sasa. Hamza akasema ninaamini utafanya kama nilivyosema. Sasa Yule aliendelea kutumia mkono wake kuunganisha maumbo kwenye skrini pamoja kama duara hivi. Na kisha kwa kutumia ramani alitengeneza target ya eneo ambalo Hamza anakwenda kutua. Na kisha alimgeukia Hamza na kumwambia, na alivyoona sasa amekaa sehemu sahihi mbele ya mdomo wa kifaa kile, alitingisha kichwa na kisha akageuka na kubonyeza kitufe. Yule akasema kwamba utamezwa na kifaa na kutemwa ndani ya sekunde 10 tu. Kwa mimi siwezi kusema ni hisia gani utapata wakati huo kutokana na kwamba wewe ndio binadamu wa kwanza kufanya haya majaribio. So good luck. Aliongea Yule. Hamza alitingisha kichwa na kisha akafumba macho yake akiacha kufikiria kitu chochote. Yule alivuta pumzi nyingi na kisha alibonyeza kitufe. Kumbuka ni majaribio na usiombe kuwa binadamu wa kwanza kufanywa kitu cha majaribio ya kisayansi. Ndio maana Hamza akatoa usia moja kwa moja kabisa. Kwa alibonyeza kitufe cha rangi ya njano na pale pale yale maumbo aliyokuwa ameyaunganisha katika skrini yalianza kujiunganisha kwa namna ya ajabu, huku sauti ya kielektroniki ikisikika. Space Jump Device 017 has entered operation mode. Fusion reactor powers full online. Initiating look on target 3D spatial coordinates. Basi bwana. Dakika ile ile ndani ya lile tank mwanga ulionekana ukija kutoka ndani ya fusion reactor ukiwa sasa unazunguka kwa spidi kubwa sana. Mzunguko ule wa nishati uliokuwa ukionekana mbele yake ulitosha kabisa kutingisha dunia kutokana na ukubwa wa teknolojia yake. Kuwa na teknolojia ya kudhibiti wingi wa nishati kama hiyo ilikuwa ni kama kudhibiti nishati ya dunia. Yaani ilikuwa ni nishati safi ambayo inaweza kugeuza uchumi wa dunia. Hamza pale pale alielewa kwa nini Yulia alikuwa na ujasiri wa kusema kifaa hicho kina uwezo wa kumtelepoti mtu. Kumbe ni kwa nguvu ya hiyo nishati. Yaani ni sawa na kusema ya kwamba
Teknolojia ya Yulia ilikuwa ni kubwa na hatari zaidi ya teknolojia ya nyuklia bila kuuma maneno. 10, 9, 8. Sauti ya kielektroniki ilianza kuhesabu kwa kurudi nyuma. Sasa sehemu ambayo alikuwa amesimama Hamza alikuwa ashapotea tayari kwa kumezwa na mwanga. Mkono ule wa chuma ulikuwa ukizunguka kwa spidi kubwa sana. Kitendo cha kuhesabu kumalizika, pale ule mwanga wa kile kifaa ulipungua kwa namna fulani hivi ya kuzama kwenda ndani ya ile chupa kubwa na kupotea kabisa, na kila kitu kirudi katika hali yake ya kawaida. Asa Yulia mara baada ya kufika juu ya transmission platform kumwangalia Hamza hakuonekana kabisa, na alishia kuongea maneno ya chini akisema don't die. Katikati chini ya maji ndani ya manuari ya kijeshi isiyoweza kuonekana kabisa kutokana na teknolojia yake, wanajeshi wengi wa Delta Zero walikuwa wamekusanyika katika ukumbi wa kinywa na kula. Sasa Colonel Bades akiwa amesimama juu na glasi ya mvinyo akasema to our foreign comrades, their sacrifice was worth it. We got the Earth axis. Long live America. Anaongea Colonel Bades akiwapa ishara wanajeshi wenzake ya kugongeshana cheers kama namna ya kuenzi wenzao walioweza kujitoa muhanga katika misheni hiyo na kufanikisha kupata Earth axis. Wanajeshi hao hawakuwa na huzuni licha ya kwamba wenzao walikufa, lakini mafanikio walioweza kufanikisha waliona sio bure, na ndio maana walijazwa na vicheko wakati wakifurahi pombe. Basi mwanajeshi mmoja aliuliza kwamba kanali, naomba kuuliza swali, hiki kitu kinachoitwa Earth axis ni nini hasa? Tumepoteza wanajeshi wetu wengi kwa ajili ya kukipata, lakini hatujui hata maana yake. Anaongea hasa Colonel Bades alitingisha kichwa kuonyesha hajui. Akasema ya kwamba hata mwenyewe sijui ni nini hasa. Hata General Smith hajui. Mimi nilichoweza kusikia tu ni kwamba baadhi ya marais waliohudumu katika uongozi ndio wanajua kuhusu siri yake. Mwingine akasema, "Oh, kumbe ni kitu cha siri namna hiyo. Ndio maana tumetumika sisi katika kushambulia bana." Basi akasema ya kwamba nilimsikia General Smith akiongelea kuhusu hili na kusema Earth axis ilionekana kwa mara ya kwanza nchini Ethiopia na ikapotea. Na baadaye ikaonekana tena nchini Ceylon lililokuwa koloni la Uingereza. Sasa baada ya vita ya pili ya dunia, Malkia Elizabeth alituma wanajeshi kwenda Ceylon kuirudisha. Lakini sasa ilipotea tena na habari yake ikaishia hapo kwa miaka mingi sana. Kwa baada ya hapo serikali ya Marekani ilinusa uvumi wa uwepo wa hiki kitu na utafutaji ulianza mpaka ilipobainika miaka hivi karibuni ipo Tanzania. Sasa mwenzake akauliza kwamba kanali, yani imewezekanaje wa Tanzania wakawa na kitu kama hiki kwenye mikono yao baada ya kupotea huko Ceylon kama ulivyosema? Msikilizaji, Ceylon ilikuwa ni Sri Lanka. Kwa hiyo ndio uelewe hivyo. Sasa akajibu ya kwamba hakuna anayefahamu mpaka sasa imekwaje Tanzania wakawa wamiliki wa Earth axis. Basi wanajeshi wote walionekana kusikiliza kwa umakini mkubwa sana. Lakini muda huo wote waligutushwa na king'ora kilichoanza kutoa sauti kwa nguvu. Sasa wote waliamaki wakasema tunakaribia kushambuliwa. Wanajeshi hao walijikuta wakishangaa kwa kuona kitu ambacho hakiwezekani kabisa kutokana na teknolojia ya manuari yao. Sasa waliuliza kwamba inawezekanaje mpaka tukashambuliwa? Ina maana rada imeshindwa kufanya kazi yake? Waliuliza maana kutokana na mfumo wao wa rada, kama adui angekuwa anaisogelea manuari yao, wangeweza kumuona akiwa umbali wa maili hata 5. Basi mwanajeshi mwingine akasema kwamba hapana, sio shambulizi, kuna mtu tu amevamia manuari yetu. Anaongea mwanajeshi mwingine aliyekuwa akiongoza mtambo sasa akiangalia skrini iliyokuwa ikionyesha ramani yote ya manuari yao, huko sasa wakitoa macho kuona kuna mtu yupo ndani ya manuari yao, wakijiuliza ameingiaje? Afistoshe walikuwa chini ya maji kwa zaidi ya mita 400. Sasa kuna bwana aliyekuwa akiangalia kitu cha rangi nyekundu kilichokuwa kikisogea katika ramani ya manuari hiyo, akasema kwamba kanali, kuna mtu kavamia ndani ya manuari yetu na sasa upo upande wa store na anasogelea kuja uelekeo wetu. Kanali akasema, kaingiaje huyo? Akajibu, haijulikani, lakini baadhi ya wanajeshi wetu wamekufa tayari. Anaongea mwingine akionyesha kwamba tena akionyesha kamera ambazo wanajeshi walionekana wakiwa chini. Sasa muda huo sauti ya upepo ilianza kusikika kupitia simu zao kutoka kwa wanajeshi waliokuwa upande mwingine. Sauti ilikuwa inasikika kwamba requesting support. Kanali mara baada sasa kusikia sauti za vijana wake kuomba msaada, alijikuta akirusha ile glasi aliyokuwa ameshikilia mkononi na ikapasuka pale pale. Sasa kwa sauti ya mamlaka akasema, everyone get in the first class combat readiness, go back and support.
aliamrisha wanajeshi wake kujipanga katika mtindo sasa wa daraja A ili kushambulia. Lakini sasa wakati wanajiandaa kuondoka, ghafla eneo lilokuwepo mwanga wake ulizimika mara moja na ukawa giza. Kanali Bid sura iligeuka, akasema ni hatari, huyu mtu anajaribu kuharibu manuari yetu bwana. Basi akasema kwamba naenda kuvaa suti yangu ya kijeshi, ipandishe manuari juu ya maji, ni muda wa kumuua huyu mvamizi na kisha kuondoka hapa. Aliongea pale pale. Sasa wanajeshi wote walianza kukimbia kuelekea kila uelekeo, huku sasa captain wa manuari hiyo akifanya kazi ya kuipandisha manuari hiyo juu ya maji. Wanajeshi wale baada sasa kukimbilia uelekeo wa eneo la mvamizi alipo, walijikuta kikunja sura mara baada ya kuona wanajeshi wenzao zaidi ya 4 wakiwa chini tayari. Pale pale waliweza kumuona mwanaume shombe fulani hivi akitumia ngumi na mateke pamoja na chuma kuharibu manuari yao. Sasa Hamza mara baada ya kumezwa na ile mashine ya Yulia, alijikuta tu yupo ndani ya manuari hiyo ya kijeshi upande wa store. Hisia alizopata ni kama vile alikuwa ndotoni, kwani ni ndani ya sekunde tu alikuwa kisiwani na wakati huo alikuwa eneo lingine kabisa. Hamza alijua fika Yulia hakuwa amemdanganya hata kidogo. Aliamini lazima ni kweli FXs ni kitu ambacho ni kutoka kwa viumbe wenye akili sana. Hata kwa akili gani hata kama angekuwa na akili gani angekuwa nazo ni yule asingeweza kutengeneza kitu cha maajabu namna hiyo. Hivyo ndivyo Hamza alivyofikiria. Unafahamu kuna zile story kuhusiana na aliens. Unafahamu wale viumbe siji kutoka sayari nyingine ambao wapo kule siji Marekani Sasa kuna vitu ambavyo inasemekana vinaweza vikawa vimekuja na hao viumbe, na ni vitu ambavyo teknolojia yake ipo mbele zaidi. Kwa hiyo sasa hivyo huwezi kuvitoa tu kwa nchi zingine kuweza kufahamu una nini. Ndio maana ikitokea basi eneo fulani wanafanya ni iwe siri kabisa. Duniani kuna vitu vingi sana vya siri ambavyo msikilizaji ni ngumu sana wewe kuweza kufahamu. Wanafahamu watu wachache, na hao wachache ni mipango yao michache ambayo wanaifanya, lengo tu ni kuweza kutawala dunia. Kwa hiyo sasa wanajeshi wale wa Delta Zero mara baada sasa ya kumuona Hamza akiwa mbele yao, hawakuthubutu kutumia bunduki zao wala ile mionzi kutokana na kwamba wangeharibu manuari. Hivyo kwa spidi kubwa walimsogelea kupambana naye kwa kutumia nguvu. Na Hamza kujali sana. Afistoshe hilo ndio eneo ambalo alikuwa vizuri zaidi. Katika uchochoro mdogo wa manuari hiyo, alipigana na wanajeshi hao mpaka wakaanza kuwa wekundu. Kila Hamza alivyoshambulia, alikuwa akiharibu pia manuari hiyo mpaka pale alivyotengeneza ufa. Kutokana sasa na pressure ya bahari kuwa kubwa, maji yalitoboa na kuanza kuingia ndani kwa spidi kubwa. Kadri maji yalivyokuwa yakiingia ndani, vyuma vilishindwa kushikilia vizuri na kusababisha sasa sehemu nyingi kuanza kuvuja. Kwa spidi ya kuonekana kwa macho, manuari hiyo ilianza kuharibika kwa kasi kubwa sana. Sasa wakaanza kutukana, huyu ni kichani, ni hivi ajui meli ina kinu cha nuclear. Pumbavu zake wapi huyu? Sasa kutokana na maji mengi yaliyokuwa yakiingia, iliwapa ugumu wanajeshi kushindana na Hamza. Na waliishia tu kushindana na maji kujilinda ili wasipoteze maisha, huku Hamza akiwatoroka bila ya kuacha nyayo. Licha Hamza kutowahi kuingia katika aina ya manuari hiyo yenye mfumo wa nuclear ndani yake, lakini tayari alikuwa ameingia katika manuari nyingi sana tu. Hivyo alikuwa akielewa namna muundo wake ulivyo na ramani yake kwa jumla. Mpango wake ni kutafuta wapi FX ilipohifadhiwa, na moja kwa moja aliamini lazima itakuwepo katika chumba cha Colonel Bates. Hivyo Hamza uelekeo wake ulikuwa ni kutafuta ni wapi Colonel Bates atakuwa anahifadhi suti yake. Hivyo dakika ambayo maji yaliingia ndani, Hamza alitumia nafasi hiyo kwenda ndani zaidi ya vyumba vya manuari hiyo kutafuta FXs. Afistoshe aliona kama atashambuliwa pande zote na washambuliaji akiwepo Colonel Bates, basi inaweza kumpa shida sana kushinda. Istoshe teknolojia ya suti yake ilikuwa ni kubwa mno. Kitu kingine pia alihofia ni Colonel Bates kutoroka na FXs kutoka ndani ya manuari hiyo. Ndio maana aliona harakishe, maana akitoweka maana yake na mpango utakuwa umefeli. Colonel Bates aliingia katika chumba maalum ambacho suti yake ya kijeshi anakuwa na hifadhi katika eneo maalum ili kuendelea kujichaji. Sasa baada ya kuingia ndani ya chumba hicho maalum, alipotoka nje alikuwa tayari amebadilika na kuwa katika umbo la robot. Baada ya miale ya mwanga kutoka upande wa eneo la kichwa chake, pale sasa aligeuka pembeni na kubeba
kile kiboksi chenye FXs na kujiandaa kutoka nje ya manuari hiyo ambayo ilishaanza kuonyesha dalili ya kuzama. Lakini sasa dakika hiyo hiyo mtu aliingia ndani ya eneo ambalo alipo na kumgonga kwa nyuma. Kilichosikika ni sauti ya kama ni sauti fulani hivi, siji kama vyuma nini. Kanali Beat na suti yake alifyatuliwa na kwenda kujigonga kwenye kuta na kuharibu mpaka mlango wa kutokea nje. Lakini sasa bahati nzuri suti yake ya chuma haikuweza kuharibika. Hata hivyo alishikwa na mshtuko aina yake. Tokea aanze kuivaa hiyo suti kama mwanajeshi maalum wa Delta Zero, hajawahi kupigwa na shambulizi la kushtukiza kama hilo mpaka kudondoka chini. Sasa huko akigeuka nyuma akasema, "Wewe ni nani?" Aliongea hivyo na alishtuka mara baada ya kugundua aliyekuwa mbele yake ni Hamza. Akasema, "He, ni wewe tena?" Aliuliza sasa, moyo wake ukianza kusukuma damu kwa spidi, akiwa anamshangaa. "Wewe, umewezaje kufika hapa?" "Si hapa kucheza mchezo wa swali na jibu. FXs ni kitu ambacho siwezi kukuruhusu ondoke nacho." "Wewe ni mwanajeshi wa Tanzania?" aliuliza kanali huyo, maana bado hakuamini kama Tanzania inaweza kuwa na mwanajeshi mwenye nguvu kama Hamza. Sasa Hamza kujibu swali lake. Badala yake alipiga hatua mbele na kisha akaushika mkono wa kiroboti wa Kanali Beat kwa staili matata sana ya judo. Mkono ule bwana aliweka kwenye bega lake na kuvuta kwa nguvu. Kutokana sasa na chumba hicho kuwa kidogo kwa saizi ya suti hiyo kugeuka, mkono ule uliharibika pale pale na kupinda. Shambulizi lile lilimwacha Beat katika mshtuko mkubwa sana, kujiuliza kama mtu huyo hivi ni binadamu kweli? Halikuwa swala rahisi kuharibu mkono wa suti yake kwa staili ya judo kama vile anashindana binadamu wa kawaida. Sasa hakutaka kufikiria mara mbili. Kule kujiamini anaweza kumdhibiti Hamza haraka kuliisha, na aliona ampe heshima inayostahili kwenye kupambana naye. Ijapokuwa alishambuliwa mara mbili na Hamza, hata hivyo suti yake haikuharibika sana, ila tu iliacha kidogo eneo la kiungio chake cha bega. Hivyo kwa spidi kubwa alifyatuka na kumsogelea Hamza ili kumpiga ngumi. Hamza pale pale alikwepa kwenda kushoto na kisha alitumia mkono wake wa kulia kupiga suti ile eneo la kifuani kwa nguvu zake zote na kumfanya kanali kufyatuliwa tena na kwenda kujipigisha kwenye ukuta kwa mara nyingine na kusababisha cheche. Sasa Hamza akasema kwamba mbona utumii nayo mashambulizi yako ya mionzi kama ulivyofanya? Hata kama suti yako hiyo ya kijeshi ni silaha hatari, lakini ni ngumu kunishambulia mtu kama mimi, aliongea Hamza mara baada ya kuona ni kama sasa Beat anajaribu kuwa makini. Beat alishia kubakia kimya kama mtu ambaye hakuwa na jibu. Kitendo cha Hamza kuharibu sehemu muhimu za manuari hiyo ilisababisha iwe ngumu kurudi juu, na swala hilo sasa lilimtengenezea udhaifu wa Afande Beat, kwani suti yake haikuwa na uwezo wa kufanya kazi kwa ufanisi ikiwa chini ya kina kirefu cha maji, na hata kama angesema atoke nje asingekuwa na uwezo wa kuogelea akiwa na hiyo suti mwilini. Kutokana na hilo, Hamza hakuwa na wasiwasi kabisa. Alijiambia ili mradi hakuna uwezekano wa mwanajeshi huyo kuingia katika manuari nyingine, hawezi kumtoroka kwa namna yote ile. Sasa Kanali Beat akasema, "You are an expert, a powerful warrior. We can negotiate whatever you want." Aliongea Kanali Beat mara baada ya kuona uwezo wa kushindana ni mdogo sana. Aliona njia pekee ni kumshawishi huyo mwanajeshi kushirikiana naye kwa kumtajia chochote anachotaka. Akasema kwamba nadhani unajua nchi na jeshi letu vinathamini sana watu wenye uwezo mkubwa. Hamza akasema, "Kwa hiyo unataka kunionga ama?" Jamaa akasema, "Hapana, nakualika tu kuwa sehemu ya kambi ya watu wa haki, kambi maalum yenye mchango mkubwa katika uhuru na maendeleo ya binadamu kwa ujumla." Hamza akasema, "Kama unataka kunionga, unapaswa kujua gharama unayopaswa kulipa haiwezi kuwa ndogo." Sasa Kanali akasema, "Wewe ongea tu bwana, ni kiasi gani cha pesa unahitaji au ni nguvu kiasi gani unahitaji? Tunaweza kuongea kila kitu." Aliongea Kanali akiona lazima kuna uwezo wa kumshawishi huyo bwana. Isitoshe, kwa namna alivyoonekana kuwa na asili ya uzungu ndani yake, alimuona ni kama mwenzao tu. Hamza akasema, "Sitaki hela, na sitaki nguvu vile vile. Ninachotaka ni Earth Access." Aliongea Hamza huku sasa akinyoshia mkono kiboksi alichoshikilia Kanali. Na kauli yake ilimwacha Beat bila usemi. Akasema kwamba inaonekana kama utaki muongeze na mimi. Aliongea na pale pale alikunja ngumi na kufanya kwenzi za vidole vyake zifiatuke mionzi kumlenga Hamza. Aliona kama asipotumia silaha za suti yake, uwezo wa kumshinda Hamza utakuwa ni mdogo sana. Hivyo aliona tofauti na kuogopa kuharibu meli hiyo zaidi kwa kutumia silaha zake, ni bora ajaribu tu. Kutokana na ukaribu uliokuwepo, ilionekana kama shambulizi lile halikuepeki, lakini Hamza kwa spidi ya hali ya juu alisogea nyuma ya ukuta, ukuta wa chuma, huku sasa akijitahidi kadri awezavyo kuepuka mlipuko.
Mionzi ile ilikuwa ni kama kombora, kwani baada ya kugusana na chuma ilitoa mlipuko mkubwa ambao uliharibu kabisa yani kabini nzima na kuzifanya sasa sehemu hiyo kuwa na mrundikano wa vyuma. Japokuwa aliweza kuiepuka, lakini mionzi ile bwana ilifanikisha kushambulia mabomba ya mfumo wa gesi na hewa oksijeni na kufanya kuwe na mfululizo wa milipuko. Milipuko hiyo ilikuwa ni kama jahannam inayotaka kummeza Hamza mzima yani. Kutokana na mlipuko ulivyotokea na eneo ambalo Hamza alipokuwa amesimama, Kanali Bedi aliona kabisa ashamdhibiti mvamizi huyo, na kuhusu moto aliona kabisa hauna athari yoyote kwake kutokana na kuwa ndani ya suti. Lakini sasa dakika ile ile Hamza alivyotoka katika lindi la moto, alikuwa na spidi ya radi na alimrukia Kanali Bedi kwa kumlenga bega ile, yani bega lake kwa nyuma, kwa upande wa nyuma. Sasa Kanali Bedi alishia kutoa mshangao akijiuliza, aya, Hamza amewezaje kupona mlipuko ule? Licha ya kuvamiwa kwa nyuma, aliweza kumuona Hamza vizuri tu kupitia kamera na ugundua hakuwa na majeraha yoyote ile. Hamza hakujali mshangao wa mwanajeshi huyo. Kutokana na spidi yake aliyoruka, aliweza kutoa vyema katika bega lake na kisha kwa mikono yake yote alishika lile helmet na kulivuta kwa juu, huku sasa akiunguruma kama simba. Kanali Bedi alishindwa kujua Hamza alikuwa akitaka kufanya nini. Lakini sasa dakika ile ile ishara ya hatari ilianza kujionyesha katika suti yake. Sasa kabla hata hajachukua hatua, Hamza aliweza kunyofoa lile helmet kwa juu na kusababisha cheche nyingi mno. Uso uliopauka wa Kanali Bedi hatimaye uliweza kuonekana wazi bila helmet. Alikuwa katika hali ya mshtuko wa matendo ya Hamza na kumfanya shindwe hata kuongea neno zaidi ya kumwangalia tu kama kiumbe cha kutisha. Hamza akasema, bila ulinzi wa hili helmet lako huwezi kufanya chochote. Yule jamaa akasema, monster, you are a monster, just where did you come from? Aliongea kwa sauti ya kitetemeshi. Hamza akasema, Serafin. Kanali akasema, wewe ni? Macho ya Kanali yalimtoka, lakini Hamza hakumchelewesha, kwani kabla hata hajamaliza sentensi yake, Hamza alimshambulia kwa kumlenga kichwani, na pale pale kichwa kiligeuka kifusi cha nyama. Kabla Kanali hajadondoka na suti yake ya chuma, Hamza alipiga sarakasi mruo kabisa na kudaka kile kiboksi kilichokuwa kwenye mikono yake. Kisha kwa spidi ya hali ya juu alijirusha nje ya maji kupitia mlango wa dharura wa kujiokoa, na manuari ile ililipuka pale pale. Sasa upande wa kisiwani kule aliko Yulia, mawasiliano yalikuwa yamerudishwa na meli nyingi zilizokuwa mbali zilisogea kisiwani hapo na kukizunguka hicho kisiwa, huku kazi kubwa ya kuzima moto na kurudisha hali katika utulivu ikifanyika kwa spidi kubwa sana. Sasa upande wa Yulia, yeye alikuwa ndani ya siara ya kijeshi akiendelea kurekebisha mifumo iliyoathirika. Herbert alikuwa amesimama kando ya Yulia akiwa na uso usioelezeka, na alikuwa akimsumbua Yulia kwa maswali ya kutaka kujua ni wapi Hamza alipo. Yani kwani umempeleka wapi au umetumia space warp device? Aliuliza, lakini Yulia aliendelea na shughuli zake huku akimpotezea. Yulia, hivi unajua mimi? Hivi unajua unakiuka sheria, Nani karuhusu badili mpango mzima wa jaribio? Herbert alibweka na kumfanya Yulia sasa kuhisi kama ngoma zake za masikio zinataka kupasuka. Hivi unatoa wapi muda wa kwanza kunipigia makelele, Hivi kwa nini usifikirie namna ya kwenda kujeleza kwa wakubwa? Si wewe uliyefanya maamuzi ya kukabidhi access kwa adui ama? Hebu acha kunisingizia bwana, mimi sijafanya kitu kama hicho. Kuna ushahidi. Kuna ushahidi na ushahidi. Ni bure tu hata kama ukijifanya kuwa mjanja. Wewe ushahidi umetoka wapi? Yule, hebu acha basi kunisingizia kitu ambacho mimi sijafanya. Ushasahau ndani ya hii kambi kuna umeme wa dharura, Kila kitu ulichofanya katika lift ya dharura kimerekodiwa na kamera. Na kwa taarifa yako, bodyguard wako Pima bado yupo hai. Ijapokuwa alimsaliti, lakini bahati ilikuwa upande wake. Hamza alimsaidia. Nini? Herbert uso uligeuka na kuwa mkaa pale pale, na ishara ya chuki iliuva uso wake. Yulia akauliza kwamba vipi, unataka kunishambulia ili kuua ushahidi ama? Aliuliza Yulia mara baada ya kuona mabadiliko ya Herbert na kuona nia yake. Kama unataka kuniua niue tu. Ila nikwambie kila kitu kilichotokea hapa kitafika makao makuu. Hata kama uamue kumuua Pima pamoja na mimi ni bure tu. Jasho lianza kumtoka Herbert mfulizo, huku akionyesha tabasamu la unyonge. Akasema kwamba Yulia, tumefahamiana kwa muda mrefu na tumefanya kazi pamoja. Sio hivyo tu, mimi nishawahi hata kuwa mchumba wako. Naomba basi ulipotezee hili swala, nilisiende makao makuu. Ukinisamea katika hili, mimi naahidi nikija kuwa mrithi wa babu, utapata faida kubwa sana. Yule akasema, sikia, kama hutaki kufikishwa mbele ya mahakama ya kijeshi, ondoka mbele yangu mara moja nikiwa na kuruhusu na usije kunisumbua tena. Herbert alihisi kudhalilika sana, lakini hakuwa cha kufanya zaidi tu ya kuondoka tu kiunyonge ndani ya eneo hilo. Lakini wakati huo mwanajeshi aliingia kwa haraka sana, akasema, na ripoti afande.
Mwanajeshi huyo alitaka kutoa ripoti kwenda kwa afande Herbert, lakini mara baada ya kuona sura yake alivyo, alimpotezea na kisha alimsogelea Yulia. "Kanali Yulia, rada yetu imeweza kunasa uwepo wa manowari inayosogelea upande wa kaskazini magharibi mwa kisiwa," aliongea huyo afande. Sasa Herbert mara baada ya kuona mwanajeshi huyo akimpita na kwenda kutoa taarifa hiyo moja kwa moja kwa Yulia, ajikuta akizidi kukunja sura. Ilionyesha dhahiri kila mwanajeshi aliyekuwa katika kisiwa hicho alikuwa kimdharau na cheo chake cha kusimamia kila kitu kuhusu majaribio hayo kimeenda moja kwa moja kwa Yulia. Yulia akauliza kwamba ni manowari yetu. Jamaa yule akauliza kwamba tumethibitisha sio moja ya manowari yetu, kuna haja ya kushambulia? Baada ya kuuliza hivyo, Yulia alitingisha kichwa kataa. Akasema hapana, iache isogee ufukweni. Hakuna anayeruhusiwa kushambulia bila idhini yangu. Sasa ijapokuwa mwanajeshi huyo hakuelewa kwa nini, alipokea maagizo hayo na kisha akaondoka. Yulia hakuwa na muda wa kuendelea kukaa ndani ya Sierra. Sierra, msikilizaji, ni command room. Kwa hiyo alitoka nje na kutoa maagizo kwa jeshi la ulinzi wa majini, huku sasa ukielekea upande wa manowari inaposogelea. Herbert macho yake alishia kuchanua tu, huku akionyesha hali ya wasiwasi. Upande wa fukwe magharibi kwa kisiwa hicho, wanajeshi walikuwa washajipanga tayari kwa kila aina ya silaha kushambulia. Yulia alikuwa ameshafika na alikuwa amesogea karibu akiangalia uelekeo wa maji uliojaa giza. Ilichukua kama dakika 15 hivi, hatimaye manowari ndogo ya kijeshi ilianza kuonekana taratibu juu ya maji. Funiko la juu yake lilifunguliwa na mtu aliweza kuonekana akitoka. Sasa kuna mwanajeshi mmoja akasema, "Kanali, hii inaonekana sio manowari ya mashambulizi licha ya kuwa Amerika." Anaongea mwanajeshi mmoja. Upande wa Yulia uso wake ulikuwa umepambwa na tabasamu. Akasema amefanikiwa. Sasa wanajeshi wote waliosikia kauli hiyo walijikuta wakishangazwa na kauli hiyo, wakasema nani? Wakaambiwa shusheni silaha zenu chini. Hamza amefanikiwa kurudisha Aethexis. Wanajeshi hao waliishia kuangaliana na pale pale walimkumbuka yule mtaalamu aliyemwokoa Yulia. Kumbe alikuwa kitwa Hamza. Sasa wakasema, kumbe ni yeye. Basi ni muda wa kumkaribisha kisiwani. Kundi la wanajeshi wenye vyeo vya ukapteni waliongea wakiamini maneno ya Yulia, na pale pale sasa silaha ziliwekwa pembeni na boti zilisogezwa karibu ili kumruhusu Hamza kupanda kurudishwa ufukweni. Sasa upande wa Hamza mara baada ya kutoka katika manowari hiyo, aliishia kwanza kujivuta kunyoosha mgongo kama mtu ambaye ni kama ametoka usingizini. Alijiwazia kwamba ni muda mrefu sijaendesha submarine. Hamza alikuwa na mafunzo ya kila aina ya udereva. Alikuwa na uwezo wa kuendesha ndege, manowari, meli za kawaida, vifaru na hata meli kubwa za kivita. Basi Hamza mara baada ya kufika nchi kavu, alitamani kucheka kwa jinsi wanajeshi walivyokuwa wakimwangalia. Ilikuwa ni kama vile alikuwa mgeni wa heshima. Hata hivyo hakujali sana. Pale pale alimsogelea Yulia na kumkabidhi kile kiboksi. "Yulia, kifaa chako hiki hapa." Yulia mara baada ya kukipokea kiboksi hicho, alibonyeza vitufe vya nywila kwenye kiboksi hicho na pale pale kwenye kijiskrini chake palionekana kuwaka. Sasa Yulia akasema, ni Aethexis, haijabadilishwa." Aliongea Yulia kwa furaha kubwa sana, huku akimwangalia Hamza kwa maswali mengi. "Wewe umewezaje kukipata? Umeiba au mwapokonya?" "Sikuwa na mtu wa kunisaidia, sasa ningeweza vipi kukiiba? Mimi nishindwa kupata njia nyingine, na mpaka sasa nadhani manowari yao ya nyuklia imezama kabisa. Ni gumu kujua ni watu wangapi wataweza kupona. Ukweli sidhani kama kuna aliyepona, maana nimeharibu hata boti za kujiokoa." Yaani umeizamisha manowari yao? Umefanya nini? Umeilipua na bomu ama? Sasa mimi bomu ningetoa wapi? Nimeiharibu kwa kuipiga tu ngumi tu mpaka ikatoboka. Wenyewe ndio wameilipua kwa silaha zao walipokuwa kinishambulia. Anaongea Hamza, lakini kwa upande wa Yulia ni kama alikoswa mantiki ya kuelewa kile ambacho Hamza anaongea. Yaani unaipiga manowari kwa ngumi? Wewe mwenyewe tu kuipiga tu IST, yani kuipiga tu gari IST, unaweza ukapelekwa hospitali ya mifupa. Sasa Hamza akaulizwa kwamba vipi kuhusu yule mwanajeshi mwenye suti. Hamza akasema kuhusu yule mwanajeshi ilikuwa ni ngumu sana kumshambulia akiwa ndani ya suti yake ya chuma. Kwa hiyo nilichofanya ni kumvua tu kofia yake ya chuma na kumuua. Ijapokuwa Hamza aliongea kwa sauti ya kawaida, yule alifahamu fika kuwa kumkaribia mwanajeshi yule na kisha kumuua ilikuwa ni kazi ngumu sana. Yulia aliishia kumwangalia Hamza kwa macho yasiyoelezeka. Yulia akasema kwamba uwezo wako wa mapigano upo katika daraja gani? "Vipi, unataka kujua kweli?" "Ndio." Yulia hakukataa.
Alikuwa na shauku kubwa ya kutaka kujua ni daraja gani ambalo Hamza yupo mpaka kuweza kuharibu manuari ya kijeshi, jambo ambalo hata wanajeshi 20 wa kitengo cha Malibu lingekuwa ni gumu kwao kukamilisha. Hamza alimsogelea Yulia na kumnong'oneza kwenye sikio, akamwambia kwamba nitakwambia ukiniita kidume tukiwa kitandani. Asa Yulia mara baada ya kusikia kauli hiyo hakuongea neno, alichukua kibox chake na akaondoka. Hamza hakutaka hata kuachwa hivyo. Alifuata nyuma huku sasa akiendelea kumwongelesha. Yulia, huoni kuna jambo tunapaswa kukaa chini na kuongea? Hakuna, alijibu Yulia huku sasa akisimama na kumkodolea Hamza macho kwa namna ya ukali. Na alivyoona anakaribia kukasirika, aliona ngoja badilishe mada. Helibet yuko wapi? Unamtafuta nini sasa? Ni kweli unapanga kumuua? Anapanga kuniua mimi. Kama nisipomwahi nitakuwa mjinga. Wewe, yule ni mtoto wa Mzee Fred Kijazi, makamu wa rais mstaafu, na babu yake ni Mzee Kijazi aliyewahi kuwa mkuu wa majeshi Tanzania. Shangazi yake ni mke wa pili wa tajiri Mohamed Azim, wafadhili wakubwa na wanajeshi wa kikosi cha Malibu waliopo chini ya shirika la Hansi. Shemeji yake ni mtoto wa mstaafu Mgweno. Sasa kwa mzunguko huo wa nguvu ni bora tu kachana naye tu. Mimi najua namna sahihi ya kudili naye, kwa hiyo usijitafutie matatizo. Kwa sababu umesema wewe, basi sawa, haina neno. Naam, baada ya usiku wa kunywa mvinyo na whisky kwenda haraka, hatimaye kulipambazuka. Habari za Hamza kuweza kuirudisha FX zilisambaa kote kisiwani kati ya wanajeshi, hatimaye zikawafikia wakuu wa serikali. Wakati huo Yulia alitoa ripoti juu ya mafanikio makubwa ya majaribio ya kifaa cha Space Warp. Sasa wakuu walitoa maagizo juu ya miili ya wanajeshi waliofariki kuwekwa utaratibu wa kutambuliwa na kurudishwa nyumbani kwao kwa ajili ya maziko. Walioweza kupona waliendelea kubakia kisiwani kusherehekea ushindi. Kila mwanajeshi alikuwa na furaha, na kutokana na tukio hilo walikuwa wamekidhi vigezo vya kupandishwa cheo, kazi ambayo ingefanywa na mheshimiwa rais mteule. Ijapokuwa wanajeshi wengi wa Kitanzania walipoteza maisha, lakini kitendo cha kuharibu manuari ya jeshi la Marekani na kuua wanajeshi wao waliotengenezwa maabara ilikuwa ni hasara kubwa sana, zaidi ya hasara Tanzania walioipata. Kwa hiyo haijalishi utahesabu vipi, lakini mshindi katika vita hiyo alikuwa ni Mtanzania. Hata hivyo swala hilo lisingetazamwa ama lisingetangazwa kwa raia kutokana na misheni zote zilizokuwa zikifanyika kisiwani hapo, kwamba misheni zote zinazofanyika hapo ni siri ya taifa. Sasa Hamza akiwa juu ya jiwe katika fuko akiendelea kuvuta sigara huku akiwa sasa ameshikilia chupa ya whisky, aliweza kupokea simu kutoka kwa Afande Himidu ambaye ni mshauri mkuu wa jeshi. Bosi, nilijua tu haiwezi kuwa tatizo wewe ukiwepo ese. Ila niseme tu ilikuwa hatari sana. Mwanzoni nilidhani magaidi wanaodhaminiwa na Amerika watasababisha matatizo. Lakini nani angeweza kudhania wao wenyewe ndio wameingia kazini na kufanya shambulizi la kushtukiza? Wewe dogo ni mtundu sana. Yaani unajua fika kuna kitu cha maana kama FX, alafu hujaacha kuniambia. Bosi, ase tatizo kitu hiki ni siri sana. Mimi niliona ni riski kubwa sana kwangu nikichukua hatua kukuambia moja kwa moja. Kwa hiyo kitu hiki kilipotea baada ya vita ya pili ya dunia nchini Sri Lanka miaka 10 iliyopita. Wataalamu wetu wa masuala ya kiolojia ndio waliweza kukipata. Mpaka sasa kuna makisio ni kwa namna gani na nani alikificha hapa nchini. Mara nyingi nasema kama kitu hiki kingeishia katika mikono ya wazungu, historia ya dunia ingekuwa tofauti sana leo hii. Hiki kitu kimetokea wapi na ni kwa kiasi gani mmekifanyia utafiti? Bosi unapaswa kumuuliza Yulia. Unajua yeye amekuwa akikifasiri kwa muda mrefu sana na hata hatujui ni aina gani ya fizikia kimebeba. Kusema kweli hata kama Yulia akiongea kila kitu anachokijua kuhusu hiki kifaa, sidhani kama kuna atakayemwelewa. Kuhusu kilipotokea, Yulia anasema kuna uwezekano kiliachwa hapa duniani na jamii za viumbe walioendelea zaidi kuzidi sisi binadamu. Lakini bado hakuna njia kuthibitisha kama ni kweli. Okay, kwa sababu umesema ni kitu, yani kitu hiki ni muhimu sana na kina faida, basi pia nina uhakika ndani yake hakuna taarifa za fizikia pekee. Ni sahihi kabisa. Lakini sasa kutokana na kutaka kujilinda kwanza wenyewe na kukilinda pia, ndio maana tuliwekeza nguvu nyingi sana kitusaidia katika masuala ya kijeshi. Sawa, nataka kuambia viongozi wako kwamba nahitaji kujua vitu vile pekee. Na kuhusu vingine siko na shida navyo. Nataka kujua upande wa masuala ya biolojia, hususan upande wa matibabu zaidi na upande wa lugha, kwa sababu mimi ndiye niliyefanikisha kuirudisha. Nadhani wataweza kuelewa nia yangu ya dhati. Usiwe na wasiwasi kabisa bosi wangu. Kweli ni kwamba mimi nishajiandaa kuhusu maombi yako kwa muda mrefu kulingana na mission yako iliyokuleta hapa nchini.
Kama mambo yakienda sawa, basi naamini utaweza kupata taarifa muhimu sana. Alafu bosi, hivi uko wapi kwanza? Mbona kama sauti ya upepo ni kubwa mno? Nipo kando ya bahari. Oh, sawa bosi. Lakini kwa sababu sasa upo hapa nchini, kwa nini usijumuike na wengine wote kupokea pongezi zako? Mission bado haijaisha. Kuna mtu hapa anapaswa kumuua ndio nimalize kila kitu. Kuna mtu anataka kumuua? Ni nani bosi? Muda huo, wakati Hamza akiulizwa swali hilo, aliweza kuona mwanaume aliyevalia suti akiongozwa na watu kadhaa. Alikuwa akipanda boti na alimjua pale pale, jambo lilomfanya sasa macho yake kuchanua. Herbert Kijazi aliongea, kisha alikata simu pale pale na akaanza kutembea kwa kasi kuisogelea ile boti. Dakika chache mbele Hamza alipokea simu, na hiyo ni mara baada ya kuona zaidi ya missed call 5 kutoka kwa Himidu. Bosi, usiniambie umemuua tayari. Mbona kitambo? Aliongea Hamza huku akigeukia upande wa boti ile na kuangalia wanajeshi walivyokuwa akihangaika kutoa mwili wa Herbert majini. Bosi, kwa nini sasa umeamua kufanya hivyo? Ili lishakuwa tatizo sasa. Tatizo? Kama mtu mmoja kutoka kwa familia moja nchini anaweza kuletea matatizo. Bosi, ina maana unapanga kuondoka Tanzania? Mimi sio raia wa Tanzania, lakini bado kilichonifikisha hapa nchini kwenu sijakimaliza. Nataka uambie viongozi wako kwamba mimi sio mtu mwepesi kudanganywa kwa ahadi hewa. Angalau wanapaswa kuelewa nia yangu ya dhati juu ya ambacho nimekiomba. Kuhusu familia Kijazi na washirika wake, unisaidie kudili nao. Sawa, nitafanya hivyo. Isitoshe mimi ndiye mtu pekee ninayeweza kufanya hivyo. Kwa hiyo wewe usijali, wewe ni bosi wangu. Aliongea Himidu na Hamza alitoa tabasamu hafifu, kisha pale pale simu ikakatwa. Sasa Hamza mara baada ya kurudi kwenye moja resort ambayo imefunguliwa kwa ajili ya dharura kwa wanajeshi wa vyeo vya juu, Yulia alikuwa amekwisha pokea taarifa ya kifo cha kanali mwandamizi Herbert Alfred Kijazi kilicho tekelezwa na mwanajeshi wa kujitegemea ambaye ni Hamza mzee. Sasa Yulia huku sasa akiwa anatoka nje akasema, Hamza, wewe ni kichaa. Hivi uliniambia kwamba huwezi kumgusa Herbert wewe? Yulia, hebu fikiria kwa makini kwanza. Ni wapi nilikuahidi mimi? Nilisema sawa, maana yake ni kwa muda ule na sio baadaye. Wewe hivi hao vichao kiungana na kutaka kulipiza kisasi, I say utaambia kabisa uliua mwenyewe kabisa, mimi susiki. Sitaki kujiingiza kabisa kwa matatizo, mimi sitaki. Aliongea yule kwa hasira na kisha aligeuka kutaka kuondoka. Lakini Hamza alimshika mkono na kumvuta kifuani, kisha kwa sauti nzito alimwambia kwamba sikiliza, unaweza kuwa mpenzi wangu lakini haimaanishi nitakusikiliza kwa kila unachoniambia, hususan likija swala la kumuua mtu. Ni matumaini yangu utakumbuka kuanzia leo hii. Sauti ya Hamza haikuwa ya kawaida kabisa. Ilikuwa ikitoka na nguvu ya ajabu ambayo ilimfanya mwanamke huyo kuhisi woga mpaka kwenye mifupa. Yulia alishia kutetemeka huku akikunja mikono yake kwa nguvu, lakini hata hivyo alishindwa kuongea chochote. Asa Hamza mara baada ya kuona onyo lake limemuingia mwanamke huyo vizuri, alimwachia kisha aliweka tabasamu lake la kizembe kwa mara nyingine. Hamza akasema kwamba baby Yulia, unaonaje tukiingia ndani? Nasikia wanajeshi wote wananiona kama shujaa wao. Hebu twende basi tukaungane nao kusherehekea ushindi. Aliongea Hamza. Sasa msikilizaji, siku moja baadaye kule Tanga Korogwe, familia mzee Kijazi haikuwa ya kawaida hata kidogo kwa utajiri waliokuwa nao. Haikuwa tu na ushawishi mwingi nchini kwa kujishikiza katika familia zenye nguvu, lakini vile vile ilikuwa na uwekezaji mkubwa katika makazi ya kifamilia ndani ya wilaya ya Korogwe. Familia hii ilikuwa na eneo ambalo lilikuwa na ukubwa wa kijiji na kulikuwa kuna nyumba nyingi sana. Kama ilivyo sheria huko wao, kila mwanafamilia kabla ya kujenga nyumba nje ya nyumbani anapaswa kwanza kujenga nyumba yake ndani ya eneo hilo. Ndio maana eneo hilo lilikuwa kama kijiji kwa nyumba nyingi ambazo zote zilikuwa za hadhi. Tofauti na siku zote, siku hiyo ndani ya eneo hilo kulikuwa ni tofauti sana. Na yote kutokana na kufika kwa taarifa za msiba wa kijana Herbert Alfred Kijazi. Taarifa hizi za msiba zilifanywa na familia karibia wote kusafiri kuja ndani ya mji wao waliozaliwa kwa ajili ya msiba. Lakini hata hivyo, asubuhi hiyo kulikuwa na kikao cha kifamilia kilichokuwa kikiendelea ndani ya eneo hilo. Kikao hicho kilikuwa na ajenda juu ya namna kifo cha Herbert kilivyotokea. Herbert kuliwa na Hamza haikuwa siri tena, ni habari ambayo iliwafikia wanafamilia wote na hawakutaka kuona swala hilo linapita hivi hivi. Afikizingatia Herbert alikuwa tegemeo kubwa sana kwa familia hiyo kurithi nafasi ya uongozi. Katika ukumbi mkubwa ambao mara nyingi hutumika kupokelea wageni, mwanaume mzee mwenye mvi nyingi kichwani aliyevalia koti la suti ya ugoro alikuwa amekaa mbele kabisa kiti kikubwa. Muonekano wake ulikuwa ni wenye umakini wa kitaadhima kabisa. Mwanaume huyo mzee ndiye aliyefahamika kwa jina la Kijazi,
kamanda mstaafu wa jeshi la Tanzania. Ukumbi huo bwana ulikuwa umejaa harufu nzuri ya kuvutia pua na kulikuwa kuna wahudumu wawili waliosimama kulia na kushoto karibu na mzee huyo. Sasa muda ule sauti ya mwanamume iliita baba. Alikuwa ni Alfred Kijazi, brigadia mstaafu na pia makamu rais mstaafu. Sasa Kijazi akasema kwamba Alfred umekuja? Akajibu ndio baba, nimekuja kwa haraka baada ya kupokea taarifa ya Herbert ambaye ni mwanangu kufa kifo kibaya sana kwenye mikono ya mtu asiyefahamika. Kitendo hiki ni uchokozi wa wazi kabisa kwa familia yetu, lakini vile vile ni uvunjifu wa kanuni za Tanzania. Aliongea mwanaume na kisha alikaa chini akimwangalia babake ambaye alionekana kuwa na utulivu wa hali ya juu. Sasa akasema baba, makamanda wengi ndani ya jeshi wapo upande wetu. Nipe ruhusa yako tu na nitaenda kumkamata huyu mwanaharamu anayefahamika kwa jina la Hamza. Na nitamchuna ngozi mbele ya ndugu zetu wote ambao wameguswa na kifo cha Herbert. Sasa akajibiwa kwamba Alfred, umeshakuwa mwanajeshi kufikia cheo cha brigadia, lakini vile vile umekuwa makamu wa rais kwa kipindi chako. Kwa nini bado unakosa utulivu wa kimamzi? Unamwita huyu mtu asiyefahamika? Kama kweli huyu Hamza hajulikani, unadhani imekwaje viongozi wa juu wa jeshi wakamuidhinisha kwenda kisiwani kwa ajili ya kufanya kazi ambayo Nyakasura alipaswa kufanya? Alafu kubwa zaidi, Himidu amenipigia simu na yupo njiani kuja kuongelea hili swala. Unadhani Himidu ni mtu mwenye muda wa kutoka Dodoma na kusafiri mpaka Tanga kwa ajili ya mtu asiyefahamika? Sasa akashtuka akasema, nini? Baba, unasema Afande Himidu anakuja? Kama ni hivyo basi ni vizuri, mimi nipo tayari kumsikiliza ni kitu gani ataongea. Mimi mzee Alfred nina watoto wa kiume wengi, lakini Herbert ndiye mtoto wangu wa kwanza bwana. Basi sauti ya mwanamke kasikika ikasema, upo sahihi Alfred. Tutahakikisha huyu mtu ambaye anaitwa Hamza analipa kwa alichomfanyia Herbert, tena kwa damu. Basi ndivyo sauti ya mwanamke ilisikika hivyo, na alienda moja kwa moja kumkumbatia Alfred kwa nyuma. Alikuwa ni mwanamke mrembo kweli kweli, mwenye ngozi nyeupe. Sasa Alfred akasema, Salome, unafanya nini hapa? Hujui hii sio sehemu yako kama mwanamke? Anaongea Alfred. Salome alikuwa ni mke wake Alfred, lakini vile vile alikuwa ni binamu yake. Wenyewe wanasema binamu ni nyama ya hamu. Sehemu nyingi sana binamu ni nyama. Jamani. Kwa hiyo ndivyo ilivyokuwa kwa Alfred aliyemooa binamu yake. Sasa yule mwanamke akasema kwamba yani mwanangu amekufa, nianze kujali nani sijeti anapaswa kuingia hapa na nani aingie? Mtoto wako amekufa lakini huna huzuni yoyote ile. Aliongea mwanamke, ilionekana ni dhahiri alikuwa akilia siku nzima kutokana na macho yake kuvimba. Akaambiwa kwamba mshauri mkuu akifika unaweza kuja. Sasa hivi kuna mambo nataka kuongea kwanza na baba. Aliongea na pale yule mwanamke aanza kutoa kilio huku sasa akipiga magoti. Akasema kwamba baba, naomba ulipize kisasi kwa ajili ya mwanangu. Herbert ndio mtoto wangu aliyekuwa akinijali kuliko watoto wangu wote. Ndio mtoto aliyekutembelea mara kwa mara na kukufanya ucheke muda wote. Aliongea kwa kilio na kumfanya sasa mzee Kijazi macho yake kushikwa na unyevunyevu wa machozi. Basi yule mzee akasema, Salome, nenda kwanza kapumzike. Nitakupatia maelekezo ya kutosha baadaye. Basi muda ule wale wahudumu walimchukua yule mwanamke na kutoka naye na kufanya eneo hilo sasa kutulia tena. Sasa yule mzee akaambiwa kwamba baba, ina maana mpaka sasa hivi mtemi na msafiri hawajafika tu? Yaani mwanangu amefariki alafu wao wanakuja kwa kujivutavuta au hawajali? Yule mzee akajibu, mimi ndio niliyewaambia wasisogelee ile eneo kwa sababu mshauri mkuu anakuja. Kuna baadhi ya taarifa za siri hawapaswi kusikiliza. Aliongea na bwana yule alielewa. Istoshe, yeye na baba yake ndio ambao walikuwa wamewekeza zaidi katika kuwa na ushawishi mkubwa serikalini, huku ndugu zao wengi wakiwa na wafanyabiashara tu waliolemea zaidi upande wa azimu. Kwa lugha nyepesi, Alfred na baba yake ndio ambao walikuwa na ukaribu zaidi na familia mstaafu Mgweno, huku wengine wakiwekeza mahusiano yao makubwa na familia ya Kihindu ya tajiri azimu. Kwa hiyo muda huo taarifa ilitolewa juu ya ujio wa Afande Himidu na mzee Kijazi alitoa ruhusa ya kuruhusiwa aingie. Kijana aliyevalia kombati za kijeshi na kofia alionekana akikaribia eneo hilo huku sasa akiwa na tabasamu usoni. Alipofika karibu alitoa salute kwa mzee Kijazi. Asa kwa heshima akasema, mzee Kijazi, makamu mstaafu, naomba radhi kwa usumbufu uliojitokeza. Alfred akasema, karibu sana bwana mshauri mkuu, karibu. Tunajua wewe ni mtu busy sana, hata kwa mwaliko ni ngumu sana kufika hapa. Alfred aliongea kwa heshima akimkaribisha kama Daimido. Asa mzee Kijazi alimkaribisha akasema, tafadhali keti afande. Kama Daimido aliketi. Mfanyakazi aliagizwa kumletea chai. Baada ya kumiminiwa kikombe cha chai maziwa, aliinywa kwa utulivu mkubwa tu, akionekana hana wasiwasi kabisa.
Sasa kamanda akasema, "Oh, chai nzuri sana hii. Napenda sana nikija Usambani kunywa chai yenye viungo vizuri kama hii." Mzee Kijazi akasema kwamba ni maalum kwa mgeni mzito kama wewe. Mshauri mkuu, upo busy sana na mambo ya serikali mpya bwana. Kama una jambo la kusema jisikie huru, tupo hapa kusikiliza. Sasa Himidu akasema, "Asante sana kukaribishwa Mzee Kijazi na makamu mstaafu. Natoa pole ya dhati kwa kuondokewa na kijana wenu." Makamu mstaafu akasema, "Pole haiwezi kutusaidia bwana. Tunachotaka ni maelezo ya kujitosheleza." Makamu mstaafu aliongea kwa hasira kidogo. Na kamanda Himidu alitabasamu, akasema kwamba sidhani kama itatosha kusikiliza maelezo ya upande mmoja tu kutoka kwangu. Ndio maana nimekuja na wageni wawili ambao wanamjua Herbert vizuri. Nafikiri itakuwa rahisi kuwaelewa wakielezea kilichotokea kuliko mimi. Aliongea kamanda Himidu. Sasa Mzee Kijazi akasema, "Oh, hakika mshauri mkuu, unaonekana umejiandaa vyema, lakini wageni hao ni akina nani bwana?" Mzee Kijazi aliuliza kwa mshangao. Na wakati huo wageni walifika bwana. Sasa kamanda mmoja alitoa salamu ya kijeshi akisema, "Na ripoti kamanda kiongozi mwakilishi wa kosi namba 094555 na mwalimu mwakilishi wa shirika la Hansi nchini Tanzania, Afande Adamson Ngasida na kamanda Pima Kichele wapo kutoa salamu." Mwanajeshi mmoja alitoa taarifa hiyo kakamavu zaidi. Alfred aliuliza kwa mshangao Afande Ngasida na kamanda Pima, "Kwa nini wapo hapa?" Msikilizaji, Afande Adamson Ngasida aliyevalia kanzu ya kahawia na kibarashia akiambatana na Afande Pima Kichele waliingia ndani ya ukumbi huo. Pima alikuwa amevalia mavazi ya kawaida tu, huku Ngasida akiwa kamanda kiongozi wa kambi ya mafunzo ya kijeshi ya tawi la Hansi hapa Tanzania. Na Pima alikuwa ni mwanafunzi wake aliyesomea kwenye kambi hiyo. Sasa Afande Ngasida kwa heshima kabisa akasema, "Mzee Kijazi, tuwe radhi kwa kuingilia kikao chako." Mzee Kijazi kwa kujiamini kabisa akasema, "Kamanda kiongozi, kuna kilichotokea kambini. Familia yetu na kambi yako ya mafunzo tuna ushirika mkubwa mno. Nazimu mkoa wetu ndio wafadhili wakubwa, ijapokuwa kuna utofauti wa vipaumbele baina yetu, bado tunachukuliana kama ndugu bana." Sasa kamanda Ngasida kwa busara kabisa akasema, "Ndio maana nimetangulia kuomba radhi. Kwa hiyo sipo hapa kama kiongozi, bali nimemsindikiza tu Afande Pima Kichele ambaye alikuwa bodyguard wa Herbert. Yeye ndiye anayejua vizuri kuhusu kifo cha Afande Herbert ambaye tumeona ni vyema kwa akija hapa kutoa maelezo. Mshauri mkuu ameona ni jambo la busara kama tutatoa mwongozo sisi wenyewe." Aliongea Ngasida. Sasa Afande Himidu akasema kwamba nimepatiwa taarifa kuwa Afande Pima ni mmoja wa wanajeshi wetu wenye uadilifu mkubwa ndani na nje ya mafunzo na hawezi kuongea uongo. Kwa hiyo naomba mumsikilize kile atakachokwenda kuelezea. Aliongea Himidu na wazee hao walishangazwa. Sasa makamu Alfred akasema kwamba, "Pima, nakujua vizuri sana. Umekuwa chini ya Herbert kwa zaidi ya miaka 7 sasa kama sikosei. Huna haja ya kuwa na wasiwasi wa kuelezea kile kilichotokea kisiwani." Basi Alfred aliongea hivyo kwa kumtuliza Pima ambaye alianza kuelezea namna Hamza alivyotambulishwa na Yulia kama mpenzi pamoja na jinsi Herbert alivyomshauri kushindana na Hamza kuendesha boti na matokeo mengine. Mpaka Pima anamaliza kuelezea, Mzee Kijazi alikuwa amefura kwa hasira. Hakuamini kuwa mtu aliyemuona kama mrithi wake alikuwa amemdhalilisha kiasi hicho. Kitendo alichokifanya Herbert, yeye kama mwanajeshi mstaafu alikiona kama aibu kubwa. Kwa namna moja, yeye kama mwanajeshi mstaafu aliona ilikuwa ni sahihi kwa Herbert kuuawa. Sasa baada ya kamanda Ngasida na Pima kuondoka, Mzee Kijazi alimwangalia Himidu kwa tabasamu lenye wasiwasi kidogo. Mzee Kijazi akasema kwamba kama nilivyosema, mshauri mkuu siku zote ni mshauri mkuu tu. Umetufundisha somo ndani ya dakika chache ambazo umeweza kufika hapa. Sasa kamanda Himidu akasema, "Mzee Kijazi, ili lazima sana. Nilitumainia swala hili linakuwa wazi kwenu wote, ijapokuwa Hamza alikurupuka katika matendo yake, lakini kama mlivyoona kuna sababu iliyokuwa nyuma yake. Kama rehemu asingefanya yote, asingepatwa na mauti." Mzee Kijazi akasema, "Upo sahihi. Lakini hata kama mjukuu wangu alikuwa na hatia, sheria ya jeshi ndio ilipaswa kuchukua mkondo wake. Isitoshe pia alikuwa ni mwanajeshi. Huyu Hamza akachukua jukumu la kumwadhibu wanajeshi wetu. Je, ni sawa?" Akijibua, "Inaonekana mzee bado haupo radhi kumwachilia Hamza katika swala hili kirahisi." Mzee akasema, "Bila shaka, ijapokuwa Hamza alikuwa na sababu ya kumuua Herbert, lakini haimaanishi kwamba sheria inaruhusu." Kama Himidu akasema kwamba, "Kwa mtazamo huo Mzee Kijazi, unadhani ni hatua gani tunapaswa kuchukua?" Mzee Kijazi akasema, "Rai yangu ni yeye kukamatwa na kuhojiwa kulingana na sheria za jeshi, kisha hukumu itolewe dhidi yake." Mzee Kijazi aliongea kwa msisitizo na kamanda Himidu alitabasamu kidogo akasema, "Mzee, kama kuna mtu ambaye vitengo vyetu vya kijeshi hata vikiungana haviwezi kumkamata, ni huyu kijana anaitwa Hamza. Wasiwasi wangu ni kwamba
yani mimi nahisi mzee wangu, yani wasiwasi wangu ni kwamba mimi nahisi kabisa yani humjui vizuri huyu mtu. Yani umfahamu yupoje na matokeo yake ni nini kama tutaamua kumkamata. Hasa makamu akasema hata kama uwezo wa Hamza unalingana na Nyakasura, mimi sidhani anao uwezo wa kupita kwenye vyuma vya magereza yetu bwana. Makamu aliongea, lakini kamanda alitingisha kichwa akionyesha kutokubaliana nao. Akasema, "Je, hivi mnajua siku kadhaa zilizopita kulitokea mzozo kati ya serikali yetu na kundi namba 1 duniani la Kiharamia, Sea Demons?" Makamu akasema, "Nilisikia kuhusu habari hiyo, lakini si aliondoka mwenyewe karibu na mpaka wetu?" Makamu aliuliza kwa mshangao. Akajibu, "Ukweli ni kwamba Sea Demons sio watu kabisa ambao nitaka kujihusisha nao, na sidhani kama ingekuwa rahisi hata kama ningeenda. Badala yake ni mimi niliyemuomba Hamza kuingilia hili swala, na ndipo Leviathan alivyoondoka mwenyewe." Mzee Kijazi kwa mshangao akasema, "Kumbe inaonekana huyu Hamza ana connection kubwa Anaongea Mzee Kijazi akitambua nguvu ya kundi la maharamia hao. Kamanda Himidu akasema, "Je, mshawahi kusikia ni umoja gani ambao huyu Leviathan anatokea?" Makamu akasema, "Hilo sio ugumu kwangu bana. Huyu Leviathan si anatokea umoja uliokufa kwa Inferno, umoja wa kimizimu uliokuwa kama hadithi ya kufikirika." Anaongea hivyo makamu akionyesha ujuzi wake wa masuala ya kijeshi. Sasa Mzee Kijazi alitengisha kichwa kuashiria kuwa anafahamu vizuri hilo, akionyesha kuunga mkono alichoongea mtoto wake. Sasa akasema kwamba okay, kama ni hivyo nadhani ni swala la kufikiria kwa kina na kujiuliza ni nani awezaye kumwamrisha mnyama ngisi kama Leviathan na kumuitikia kwa heshima. Himidu aliongea hivyo. Na swali hilo sasa limfanya Mzee Alfred kumwangalia babake. Baada ya wote kutafakari, macho yao ni kama aliwachanua hivi. Kwa mshangao akauliza kwamba ni unamaanisha huyu Hamza ni? Himidu akasema, "Mzee Kijazi, nakumbuka wakati ukiwa mkuu wa majeshi, hata rais aliyekuwa madarakani alikuwa akikuogopa kwa uwezo wako. Na nadhani unajua ninachomaanisha." Kama Himidu aliongea huku sasa akimgeukia Mzee Alfred. Sasa akasema kwamba makamu, nadhani sasa unajua kwa nini nilitoa maagizo ndani ya kitengo chetu kusitisha mara moja uchunguzi wote unaoendelea dhidi ya Hamza. Hiyo yote ilikuwa ni sababu ya kutokutengeneza wadui. Wahenga wanasema kama humwezi ungana naye. Ukweli ni kwamba kama Hamza angekuwa jinsi ninavyomjua, isingeishia tu kwenye kifo cha Herbert, bali kwa familia nzima. Aliongea hivyo Kamanda Himidu ama Afande Himidu. Kwa hiyo msikilizaji, baada ya hicho, je, hii familia itakubali kwa mtoto wao kuweza kuuliwa kirahisi tu? Familia ambayo ina nguvu sana itakubali ama wataweka kisasi? Lakini tutakaporudi msikilizaji, naamini tutapata nafasi sasa ya kuweza kufahamu yaliyoendelea huko Dar es Salaam, Reji imekuaje, Lamla imekuaje, pamoja na Saidi imekuaje. Lakini vipi kuhusu Dastan kuendelea kumtafuta mtoto wa madamu wa taifa imekuaje? Kumbuka mandaji ni Isa Singano, langu jina Lucas Lumba, skadi bethu till we meet again. Bye bye.